Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunajipima katika jinsi ya kibinadamu. Huyu mzee ametoka kusoma Masters of Divinity Marekani, amerudi hapa Tanzania. Kibinadamu unajua tayari angeanza kutembea mwendo wa kiaskofu askofu. Unajua kuna mwendo wa kiwinjilisti, kuna mwendo wa kichungaji, kuna mwendo wa kiaskofu, kuna mwendo wa mkuu wa jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kosi ajabu, baada ya kutoka Marekani angeanza kutembea mwendo wa kiaskofu askofu, lakini hakufanya hivyo. Mzee wa watu alikuwa mnyenyekevu sana, na jana wakati tuongea na baba askofu Malasusa akasema zama wakati wao ametoka kusoma ni kile kipindi ambacho wazee wetu wa nyuma, ukitoka una degree fulani, hasa degree, hata diploma tu, unaitengenezea fremu, unaiweka sebleni usawa wa mlango kabisa, ili kila mgeni anaingia katika nyumba ajue anaingia katika nyumba ya mtu mwenye degree ngapi. Huyu mzee wetu yeye aliporudi masomoni, degree zake alizifungia kwenye sanduku, alizitoa pale zilipohitajika tu. Mara nyingi jamii ya sasa tumetembea na vyeti kuliko tulichobeba katika mioyo yetu. Sijui kama ninaeleweka nikisema hivyo.